touched you or parted your family or my game at you? I can be a dad, I'm dating my... Sinangali imefika wapi? Utaikula, utalala nja. Wafi inamaanisha, inamaanisha, haezi ongea kama hajaona. Ndio uzuri. Naitwa Chira, Brian Chira. Fingertips. Download the app Order Glovo and get anything you want in minutes. Kwa hizo picha, what I advise those people who are trained to be in media, to be ethical, to have ethics, because privacy matters a lot. Kini nimeona hiyo picha na hati paka imeniuma, paka imefika tu mahali ni kutafute. Na mimi nataka niambia hapo watu wa nini wa TikTok. Huu mwitimi zionangi kama kijuake ni poa. Uwe jamaa labda, akili yake si poa bro. Akili yake si poa. Weja maa pelekwe madare, umangalia akili, juwezu posti mtu ya mekufa. Ya, utaposti aje mtu, utaenda aje mwonja lalafu unaanza kunini. Na wama takitari bia, kani mituru wafutwe kasi, wafutwe kasi. Wale maskari wenye anini, wale matakitari wenye waliaja mwitia kanda kuchukua hizo mapicha, nini, akiposti, wafutwe kasi. Kama serikali inanisikia, kama President Ruto ananisikia, hiyo ni vipaa sana. Ya, hatuwezi sika mtu, tunataka kuzawa mtu na tena mishake tunaanza kukona hizo picha zake. Unaona, watu walikuwa wanapenda jira kama mimi. Kwanza mimi sikuenda hiyo mataka inaniuma sana. Mbona mwitia aliposti hizo nini? Hizo picha. Kuwa mochari kabisa akioshwa, like picha zake, za ajali picha, yani picha tafalafu ana advertise hizo picha watu waende kona pale Telegram. Ni picha ambazo yani ukiona, hata wezi kula by the way. So, kwako wewe ndiyo uamue utakuja kuadresi issue kuongelesha mwiti. Kuna baadhi ya watu umesikia kauli zao labda kwa hizo picha na hizo video zimetembea, zimekibia kwenye mtandao. Kauli zao ni zipi na unaweza ambia aje watu? Mi kitu naweza ambia watu kiburi nye nasapa, kitu nye nafanya kijana nakuwa na kiburi ni hizi ma gift, hizi ma lion. Njio ni kuuliza mwiti anafanya nini hapa TikTok? Hakuna content kani nye anafanya TikTok? Unajua content ya mwiti? Sasa mwiti kama anaamini wewe ni rafiki yake. Sana sema ni rafiki yake na walikuwa wanapendana sana. Mbona aliamua kwenda kutoa bidia zake alafu anapost alafu anakuja kumwambia watu TikTok waende Telegram waone. Aone huyo mtu si rafiki. Hata nyinyi tu watu wa TikTok ama nyinyi tu wa Kenya venye mnaona hii kifo ya Jira tu mkiona vizuri. Jira alikuwa na rafiki kweli? Watu wasitanganya ati Jira alikuwa na rafiki. Walikuwa wanachukia huyo Jira. Hata mwiti alikuwa anamchukia. Na mwiti ni kama alikuwa anamchukia juu ya mambo na gift. Na wakati Jira labda amekufa hivi, mwiti yako na furaha sana. Ukienda live yake, jamaa amechangamuka. Sasa nikwambie hii TikTok hakunanga rafiki. Ukikutana na mtu TikTok useme wewe ni rafiki. Juu hakuna rafiki mwenye utasema ni rafiki wakati umekufa. Hata mimi sikusikia mwiti akilia. Unasikia? Na kitu inaniuma, mbona alienda akachukua picha zilikuwa nini kwa mmojari. Jamaa kiwa uja amekongwa alafu anaenda kuposti alafu anaanza kumwambia hata tumuende hapo muone. Hata ndiye apate hizo views. Mwiti alikuja TikTok kutafuta views ama alikuja kufanya nini? Wacha nikwambie kitu ya kwanza, mwiti ni ani mwiti ni kama alikuwa anatamani sana Jira akufe. Unaweza kuambia mwiti tokea kwa matanga ya Jira huyo jamaa amepata views mingi sana. Yeah.
inaniuma sana bro, inaniuma kabisa. Tumeona watu wana apart from Mwiti kufanya kitu walifanya, Mwiti ana amesambaza picha za ukavu wa Chira, na apart from that tumeona pia watu wana blame anaitwanga Rosso, najua Rosso, King Rosso. Yeah. About King Rosso, wanasema King Rosso anatoa kafara watu wa TikTok, hasa watu wa vijana wa TikTok, kwa sababu hani watu hawana content, lakini kwa vile wana trend kwenye TikTok wako desperate, na ametake advantage kuona akiwapati akiwa gift hizo lions wewe ukiwa una giftiwa lions na King Rosso, unakuwa wewe ni wa wewe ndio next, kwa sababu tunaamini wale watu wamepita shida mingi sana, na wale King Rosso amepatia hizo lao, amewapatia hizo lions. Kauli yako labda ni gani bro? Ni kuulize Nyagondi alikuwa mtu wa kwanza kugiftiwa gift na Rosso, anajiita King Rosso. Nyaka amekufa bado, kuna mwingine anajiita tu King Tisha Nyama, sio anajiita nani huyu? Huyu jamaa amekufa zako. Mwiti sana mpatia gift kila mara, anatumia lion, amekufa kweli? Ndio nikwambie, sasa singine wa Kenya, mtu akikufa accident wanaangalianga mtu mwenye amekuwa karibu na yama, mtu mwenye alikuwa anasaidia. Wewe kwa mfano jitokeze tu saa hizo useme kwa mfano unasaidia mtu kama Steve-O. Alafu Steve-O ifike mahali akufe. Unaweza kusema wewe ndio umemua. King Rosso ako tu sawa. Unajua mtu mwenye ako na pesa anataka ujifiche bro, usionekane bwana. Kutumia mtu lion kama karibu sita bwana. Wao ndio kusema majambazi hawezi kutafuta kuja waamue. Na lion moja niko na pesa ngapi? Iko na karibu 30k. Na anatumia mtu sita. Sita. Hiyo ni kama 30k. Lion 3 ni 90, lion 3 zingine 90. Hiyo ni 180,000 kwa dakika moja natumia mtu. Yeah, sasa watu wanaamini ndio jamaa kutumia lion ni atiji unakufa. Ambieni King Rosso akuje na vifungo anitumie. Unataka lion? Nataka mimi, nataka watu kama wanakopa hizo lion akuje anitumie mimi, alafu tuone kama nitakufa. Nikikufa wazee wataamini ukweli ana nini. Akuja nitumie hizo line. Kwanza mimi anitumie 200 sasa. Unataka line 200? Hata mimi sitaki nimjue. Hata akuja tu nisikie Rosso hivi tup tup tup. Na ni kama lines zinaanguka pale pa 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 pa. Yaani hata kama wanaogopa atijua kutumia line sijui unakufa. Waje atume kwangu nikufe. Nasikia ashai gift mtu malaya mpaka ikafika 1 meter. Huyu mtu ako na pesa bro, huyu mtu ako na pesa. Na mtu mimi namjua. Unamjua? Namjua, King Rosso namjua bro. Namjua. Namjua bro, ni mwanasiasa King Rosso. Na hizi siwezi msema, ni mwanasiasa. Hapa Kenya. Siwezi msema, namjua bro, akona pesa huyo mtu. Nilikuwa namuoshea umbwa bro. Nilikuwa ananilipa ngapi? Karibu 30k. King Rosso nilikuwa namuoshea umbwa. Before kuwa msanii. Vio ni yani kuosha tu umbwa hivi bro, iko na chapa 20k. Kwa mwezi kuosha umbwa tu bila kugani, wa kuosha hako, wa kupiga nini tu kama hizo. Wewe una siri nzito kaka, una siri nzito sana. Hebu tuambie siri. Ni namwambia King Rosso mimi nimekaa naye karibu sijui miaka ngapi? Miaka 3. Mbona mimi sijakufa? Na King Rosso unamjua wewe, umemosha mbwa nyumbani kwake. Ajui akujui kwa TikTok. Ananijua vizuri sana King Rosso. Mbona tujaona malaya zinaanguka pale? Ninge nilipita na mtoto wake karibu aniege ndani bro. Ulipeleka ofisi kwa mheshimiwa? Yeah, ofisi ni bele. Sasa kuna mtoto mzuri na mtoto amemfungia atembei bro, na mimi ndume nika hapo hivyo. Eh? Mtoto anafaa nguo zinavigia hapo. Lakini pacho wewe uko na tamaa ya mademu. Manaja nikwambie mimi kitu, naweza kuambia King Rosso mimi namjua na namuelewa. Kwanza yako na mademu. Yaani yako na watoto wengine wasafi sana. Na King Rosso yako na pesa bro. Sasa watu waje kuulizia King Rosso ni nani? Mtu akitaka kuona King Rosso akuja anilipe karibu milioni moja mtamuonyesha King Rosso. Unaweza tupatie ufahamu kidogo tu. King Rosso unaweza tuambia ni umesema ni mwanasiasa. Yeah, yeah. Ako kwa kitengo gani kwa siasa ya Kenya, ama anatoka side gani ya Kenya? Mimi sema alivyo anatoka. Lakini King Rosso ni Mkenya na alishaikuwa governor. Lakini Mkenya.
Sheikh governor. Sheikh kwa governor. Ndio makavana nyome kwa kwa makavana alafu akatoka. Njoho. Mimi sijasema njoho, mimi sijasema. Mimi sijasema. Eh, nimesema tuanze na njoho, njoho ndio akana mambwembwe. Yeah, hapana. Sijasema. Unajua hata nikwambie kitu ya kwanza mimi. Wewe jamaa alikuwa ananizaitia na ukiona mtu anazaitia na amejificha hivyo, hataki ajulikane. Unajua serikali inaweza kuja imnyang'anye. Njoho alikuwa kwa serikali. King Rosso. Niko juu hata na 2027 nitakuja kusimama upreste hapa Kenya. Hapa Kenya King Rosso, na natumia jina King Rosso, na alishakuwa cover na mahali, lakini siwezi mtaja bro. Na alienda tamu zote mbili ama ni tamu moja? Ai, tulia bro, hapa nayo mbona ndao ani kidero. Hapana bro, King Rosso. Ni mimi ndio najua King Rosso mimi mwenyewe mimi. Unajua nikwambie. Unajua TikTok watu wanatangaza King Rosso, King Rosso. Mtu akitaka King Rosso akuja nimuonyeshe milioni moja, mimi namuonyesha King Rosso bana. Jamaa kuna pesa bana. Jamaa kuna magari karibu 180. 180. Imagine. Anyway, tukitoka pale kwa King Rosso. Kama unataka kumjua King Rosso, mtafute Pacho Boy 254, atakuwa akikwambia King Rosso ni nani. Lakini tukipita pale kwa King Rosso, wakati tumemtoka matanga ya Chira, kulikuwa na Papa T ambaye pia alifanya kazi poa sana. Salute Papa T kwa kazi nzuri, na wale ma MC tunawapenda sana, tunaheshimu sana. Kuna huyu dem anaitwa Benta, ana Benta, watu wanasema yeye amekuwa chawa, ambapo Baba T haezi kuwa haezi fall in love na Hana Benta, lakini Hana Benta ana force issues. Tumeona demu wa Facebook pale amechangamka, amekuwa like mad on her, na pia yeye aka reply, akaambiwa yeye na Baba T labda kwa ndoto. Kwako unaonaje? Mimi unajua mwanamke kwanza ni Mkikuyu, sijui nikiona ni Mkikuyu. Ode matafuti mapenzi kwa Papa Dia, anatafuta numbers. Ode mado kiona kwa matanga alikuwa anajionyesha sana. Na mlio wetu unaweza mwambia hivi, yako na roho safi lakini analala. Demo Facebook apigiwe makofi. Uyo demo hakuna ati, uyo demo apendi uyo jama. Unasikia? Uyo anapenda, mimi namuelewa vizuri uyo demo, namuelewa vizuri. Wakati mimi nasoma shule, zingu anasoma shule kwa huko, sijui wapi nimezao. Nikumbushe, nakumbuka nikisoma huko kwao. Hey. Sister alikuwanga matamu wangu mimi. Sister ya nani? Yeah. Tena wewe Kenya umedate kila mahali bro. Hapa alikuwa ananifundisha, sister yake alikuwa ananifundisha mimi. Alikuwa mwalimu wako? Eh, alikuwa mwalimu wangu. Sio alikuwa anakujanga. Okay. Alikuwa anakujanga na wewe anapenda kwa shule nini? Hivi. Walimu karibu wote walikuwa nakatia wode. Na kademu kalikuanga kakora. Kupadiana tu hizo miziko si rahisi. Sasa kitu mimi naweza kuambia huyo demu kwa Papa Dia, anatafuta nini? Anatafuta numbers. Anatafuta numbers. Na ndugu yetu aje kulala. Na hata huyo demu ikitokea tu usiku ati Papa Dia ameoa huyo demu, anajiita anapenda huyo. Huyo demu anamkalia kwa nyumba. Na kama anakudanganya, huyo mtoto wake sio anajitanga nani? Talisha. Talisha atapitia shida mingi sana. Papa Dia kama anatafuta bibi, atafute tu mluya. Kama si mluya, basi tumpe zari. Zari wa Diamond? Yeah, tumpe zari basi. Ache bro? Tumpe zari, ama kama si zari, tumpe imungai. Hey! Eti? Haa, niyo mademu wanyofaa Papa Dia. Wezi mluya mtu kama anapenda nini? Ivi mungai mbani? Wajibu tuweleze, kwa nini ivi mungai? Unde mimi namuonanga anaendana na Papa Dia bana. Hapo bingine alikuwa amepotea. Kwa hivyo Eve Mungai na Papa Dia tick tick. Nasari, ama demo wili. Na hii nakuhakikishia bro, tapigania hiyo kitu nakwambia. Sari na Eve Mungai. Papa Dia. Kama si Zari, Eve Mungai. Tupeleke watoto Western. Tukifika hivi tunachinja ng'ombe. Unajua kijana wetu ni mpole by the way, wewe Papa Dia. Lazima tumpangie maisha sasa. Tumempatia namba za amejulikana, tumtafutie bibi. Njoo ameshindwa kuoa bana. Si ni ukweli?
uoni babati alikuwa na mke, tunajua kitu kitu ili happen. Uwezi sema ameshindwa kuoa, labda useme yule mke wake bado kwa akili na bado anajiliwaza kwanza ndio amtoe ndio aone kama anaweza ingia kwa mahusiano mengine. Uoni kama atumuelewi? Sio, nakwambia ndio alipoteza bibi yake, alikuwa anampenda sana. Hata mimi naonanga alikuwa anampenda sana. Mm-hmm. Sasa watu wengineza tafuta hapo mahali at least washikilie hiyo roho yao jamaa ni mungai na sari. Wow. Yeah, yeah. Wow. Na ndio nimeambia Waluya tukipange venye tutachinja ng'ombe kama huyo mtoto huyu mungai huyo. Lazima tunachinja kama twende. Na sasa Ivu Mungai, hii habari unaweza kufikishia aje? Unajua wewe ongea na Ivu Mungai live. Ongea na Ivu Mungai. Kwa hapa na unajua nimejaribu kumpigia simu lakini hakushika. Nilikuwa nataka ashike simu yangu nimwambie please. Huyu ni ndugu yetu Mluya. Na mademu wengi sana wanamtaka sahi. Lakini nilimkataza. Unajua niliambia baba Dius kubali mwanamke yote. Na jamaa ananielewa, hakuna demu yote amekubali, amekataa kabisa. Nikamwambia bro nataka tunataka nikamwambia nataka tukunyoroshe hivi ndio. Hey. Yaani mwanamke mwenye at least utakaa naye na kulindia mtoto wako vizuri. Kwa hivyo unaona Ivu Mungai apart from na issues ya messiah scandals juu Ivu Mungai hajakuwa mtu wa kurukaruka huku na huku. Yeah. Unaona mbona unaona Ivu Mungai anafaa baba Tina? Qualification za Ivu Mungai ni gani kwako wewe ndio unaona anafaa baba Tina? Kitu ya kwanza baba Diki tu anafanya ni kama inaendana tu na Ivu Mungai. Kitu ya kwanza mimi naona ngana kongani jamaa sijui anafanya nini mambo na vitu nini unaona. Alafu ni jamaa fulani hivi apendi kujitu wezi muonaona na mademu unaona. Alafu ni jamaa fulani wana behave hivi kama ni mtu mkubwa, ni kama alifanya mapenzi akachoka tu sasa ni kuzukuma unaona. Alafu ukiona akademu nako akakangi kakujita kini Ivu Mungai unaona. Alafu kana nakaonanga kana kuanga na nyota ya Waluya nilikaona. Eh, ni kama waka nataka Mluya. Dereva ni Mluya kweli? Si unaona? Unaona? Haka demu kanataka Mluya. Hata wewe jamaa siko analialia ati mbona wewe demu alikuwa anatembea tembea? Alikuwa anatafuta Mluya na Mluya ni nani? Ni wewe Papa D. So Papa D ni the right person kwa na Ivu Mungai. Ndio hiyo manzi, tunafozi hizu, paka itakupalika bro. Haya, nani demu wa Facebook amepiga kelele sana kwa Anabenta. Kambia Anabenta, sikiza ni kuambie. Mimi ni rafiki yako lakini, mimi ni rafiki yako na kuambia ukweli. Hakuna aje mimi ni kuambia ya Anabenta, ni kupake marashi, lakini na kudanganya. Na kuambia ukweli kwa sababu ni rafiki yangu, acha kuforce issues kwa Baba T. Baba T ni mtu wamefocus, Baba T ni mtu najua kitu anataka. Achana kuforce issues paka akamwambia vile alikuwa anajibembeleza kule kwa matanga nini nini. Kwako wewe unaona kama demu wa Facebook anaweza kuwa anaingilia na Benta kwa njia nyingine kwa sababu yeye labda hana nyota ya kupata Baba T? Demu wa Facebook ako sawa sana. Demu wa Facebook ako sawa na mimi ndio nilipigia demu wa Facebook simu. Nikamwambia demu wa Facebook huyu mlio wetu tunaona ni kama tu anaweza faa sari ama Ivu Mungai. Huyu demu anamfuatafuta hivi kama mafi huyu demu. Enda umtengeneze video umkemee. Na akamkemea na ukiona wewe demu zaidi amfatifati. Sasa hiyo umeacha. Yeye tumemwona kwa Obina, tumemwona kwa Oga Obina akasema yeye habembelezi wanaume. Umesikia hiyo, ulisikia hiyo exclusive? Si nilisikia ile nakwambia huyu kijana wetu angejipata huko angeumia bro. Wewe demu hata anaenda kutunga visu kitamba na wewe unaelewa Waluya bwana. Hii. Ile wenye Waluya anakaa. Okay, tukimalizia message kwa sababu hii interview ilikuwa hasa kwa Mwiti. Tukimalizia nataka kuchukua nafasi kwa address Mwiti. Ambia Mwiti kitu. Mwiti mimi nakujua sana wewe Mwiti. Na unanijua vizuri sana. Mwiti nataka nikwambie hivi, kuna vitu vingine ukifanya lazima ujaribu pia ni kuangalia akili inakupeleka aje. Hiyo mambo ya kupost picha za jira ajua mmoja rio naye ulikosa Mwiti. Na Mwiti najua kitu ulikuwa unatafuta. Mwiti alikuwa anatafuta views. Na Mwiti ni yule mtu mwenye ana talent, anajaribu kuforce talent. Mwiti ni celebrity wa makift tu kiftiwa hapo. Na mambo na kuanika watu. Mwiti waje nikwambie. Waje nikwambie tu ukweli. Usicheze na mtu mwenye amekufa. Usicheze na mtu mwenye amekufa. Nyinyi kama wakikuya muamini waje mimi nikwambie kama Mluya. Usicheze na mtu mwenye amekufa na kwanza alikuwa rafiki yako. Na kitu naomba Blanchila. Tunampea wiki tatu hivi. Mwiti atakuwa analala. Akilala hivi, naamka na Blanchila. Hayo ni madharau bro bana.
Unajua zingine unajua watu wanafikiria kati mtu akikufa tu ameenda. Yaani ni roho inaenda lakini mtu bado ako wapi? Ako tu hapo. Mimi niko jua mwiti atakuwa analalia hapa hivi. Brajira analalia hapa. Mwiti atakuwa analalia hapa hivi. Brajira analalia hapa. Niulize sababu ni nini? Alikuwa rafiki yake. Na mwiti atoka atalienda kwa madanga. Yeye kwa madanga yako live anaambia watu. Yaani mwiti alienda kwa madanga kuchunguza watu wenye wamefaa. Ndio alikuwa anatoka kwa madanga anakuja kutengeneza vitu. Na ni rafiki yako. Alafu anatanganya hadi kila sio alikuwa rafiki yangu alikuwa rafiki. Nyinyi mwiti nyinyi. Nyinyi. Hata uko na ziri kubwa bro. Sijeze na. Uko na ziri kubwa sana. Na mimi naona kitu inawapatia kichwa ni hizo magifti. Najua mzaki shikashika hizo pesa anachonanga ni kama anaweza afanya kila kitu. Lakini wasijeze na maiti. Maiti ni mbaya. Huyo jamaa atatembea vipaya na mwiti. Na kama alikuwa rafiki yake, acha niulize mimi. Mimi nilikuwa na rafiki tu huyo jamaa akakufa nini? Alikuwa amenipatia shuka hizi kwa nyumba. Kama nimelala jamaa alikuja usiku akararua hivi. Marehemu. Ndio hiyo. Alafu akanikujia kwa nataka sema nini? Chukua vitu zangu nirudishie nyumbani. Ukarudisha. Nikalenga mara ya kwanza. Mhm. Nikakaa unajua ikuja kama leo hawezi tena rudia hiyo siku anaganga kama wiki. Tena akanikuja kwa mtoto mwingine achukua shilingi pesa zangu 30 pop nirudishie. Ilibidi nikaenda kutafuta wazazi wake. Sawa mwiti ajunge. Mwiti ajeze na rafiki. Rafiki, unataka mbona alikuwa ameweka hapo 30 pop? Tadibu alinipadianga tu. Kwa mfano kama wewe nikutana na wewe na rafiki ni nakupatia vitu. Unajua zingine mtu akikuva ni roho ni wanga inaenda lakini mwenye amekufa huko pale tu anakwanga anapiga huko tu kwa akili. Yaani mnatembea tu nayo. Unajua unatembea kama rafiki yako hata akufaeni. Pale tu unatembea naye lakini haujui. Unaona? Sasa anafika kama yeye anaanza kutaka vitu zake anaanza kuitisha polepole. Wewe uhiti. Unajua kama mtu amekufa hiyo ni message nimemwambia. Anyway, pale kwenye comment section kuna iko wazi kabisa kwa hapo kwa Eric Mkabwa. Sema kauli yako ni ipi? Hapa tulikuwa na address issue ya mwiti. Lazima marehemu aheshimike. Huwezi tembea na picha za mwenda zake akioshwa mochari. Surely hiyo ni kukosa, ni kukosa adabu, yani kukosa even, yani hiyo ni kukosa manners. So all in all tumekuwa tukipiga story na Pacho 254 na kwenye part 2 tutakuwa tukizungumzia vitu vingi sana pale TikTok, pale YouTube, pale Facebook, kwa celebs wale mastar, wale wanasumbua, wale wanafanya vizuri. Kauli yako ni nzuri kwenye comment section, tujue ni lipi unataka sisi tuzungumzie na tujalizungumzia. Niite Eric Mkabwa, tumekuwa na Pacho Boy, tupatane kwenye part 2 au sio bro? Yeah, mzee na wazao kukufollow mzee. Shalom. Yeah. Shalom. Bye bye.